kwani mbele yangu Mungu anayenifikisha hapa mimi najua hivi. Maana leo nishikane ngaje na mimi sababu niko natembea na Mungu nilikuwa kutoka Afrika. Kwa maana na nyinyi mara kwa mlio Afrika. Kutoka Afrika nikakuja hapa ni sauti ya Mungu inileta hapa. Ndavyo mlio Afrika ngapi tuje imani. Mungu hana na upendeleo. Imani ni sisi upendeleo. Mungu anapenda watu wote. Imani kuna bani wote. Neno yeye nitaka niseme sababu muda ni mfupi lakini uzuri ni mrefu. Kuja mama kuvuga kubela mwana ni mkenya aliko testimony nyingi. Hali tuko ni mbaya. Akaji tulimo ni kani cha. Kweli dunia itaisha lakini haiisha tunakuwa ni wakati wa hukumu. Isizo hela aliko ni la hela tushali mmoja wa judgment. Mimi niliolewa kwa nyumba na bwana mwe. Jana rongo ni mgabo wa mizuko. Kwa sana naye mtoto moya. Tujana mwana mwe. Akaniacha Afrika. Arasi wa mla Afrika. Akakuya huko Amerika. Azamlea Amerika. Jusi alikuya mishu kujua lakini Mungu alijua. Hukuni ajua mla Amerika jesi nami menyariki mara ni Amerika. Wakati niliwakia kule nilikuwa maisha moya ya ifanani. Jemu magamu ya Afrika maisha ya mzi nani. Nitakufa leo nitakufa kesho. Ndiwa za ndofa ino musi chani ndofeju. Nilienda kumakanisa yote yote hakuna unia kukonaka uzimu. Ndangia mashengeru yosti sinalo suzi. Nikaenda kubabadiri. Ndangia mwabadiri. Wakayambia autaishi utakufa. Wambira nuzo wangu ufa. Nikabakia paka vile nikaanja uliza Mungu sasa pengine walikia kuhishi wengine kufa. Mnawazi jangu mkonye naruko jambazi mala wani waje kuha wani kufa. Mungu alikona ajua kila kitu lakini ule bwana mtoto mwenye tulizala naye Mungu naye mkonjuri akabeba ule mtoto akamleta. Aliki mana niyo ya rizi vyosa ni mwagia mga mtu wapi ya ranyi. Acha zanumani umri Amerika. Baza na nanuma na umri Amerika. Machabu ya Mungu Mungu aliniwewa watumishi wa Mungu niwa niwewa. Mini niwewa ni watumishi. Kububisho wazibu imana, wakozi imana nivo bani. Lakini Mungu aliwa kama shio watumisha, alitaka kutoa aibu yao inje. Aliko imana ni alaja wakozi, akumye kwa mana mana. Mwenye zirifika nye mkame ya rugusa kakakula franga yote. Uwoto wa shika ya namu rini ya rugusu watu ya mahira yote. Nilikuwa na ina na mufata, siku ingine nikashikia sauti ya Mungu kanyamia, nisende kunyumba yote bani. Jangu manamu kulikirana, aliki mana, nubituji imana nimbe na mreki. Alikuwa mkristo wa mzambe manamu. Yari mkristo wa taagazi. Mungu alibewa paka ndani ya nyumba ule baba kwa ule bwana mshiku. Alibewa kukundoto ikaingia ndani ya nyumba yake. Mbona imani mwara mundoto ndi njira mzuyo mkazi. Akanyonesha hali ya ule bwana haikuwa hali ya mzuri. Inyeleka juyo mgabo nijali jizi. Kaendelea kuhishi mkazi. Dada nisaidie nyumba. Nikamwambia niko na nyumba tatu nyumba moja kwa wazi kala mwele nyumba. Harangu ya dada fashani mzu na mugi ya fisa duzi tatu na muhimu. Hine kivitani na ule wana mumba likiweka kwa mba. Ichoyo mungawe ya koze imana ya kira kibu. Mumba na nitoa naenda Kongo ule wana na wadirisha adresi ya nyumba na beba nyumba na kuwa yangu. Jemba ngange na muli Kongo wa nyuma ule mubayu ya mkozi imana chaka ingramazina nizu ya anji chaka itua. Tiringia mkambi lakini mumba ni mtoa. Lagia mungamba liki manilangu mre. Niko Dar es Salaam mina sana nirudio kufata problemi yole wala, nikaijua kwa ambasadi. Ndagia na mrida islamu ngie mkuri kia na jio mungamba liki manilangu. Nisha kwanya mbea katatu ambasadi wanasema sita enda ulaji, nishaka enda ulaji kujie mbuzi. Mara hama mbea kitatu kure mbusadu wa mungagara, wangu mbea yuko ngazoshu wa kujia kwa Amerika. Wale mwenye alinyoa, ilawaka jina kapatia bibi mwenye alioa, alioa tena huku, akamata jina yangu wakamuku. Mungawe ya nongoe, ashito mbili Amerika chiafa sizina janji, aha, umuni mungwele ya nongoe. Lakini Mungu aliviweka yote uwazi. Aliki mana ndio sivya mishita. Mungu alisimama kumimigrasio, imigrasio waliniita na wakakugazana wakanyuliza. Kwe unaenda Ulaya kivipi? Na jina yako itaka kuwa kule Ulaya? Imana ya lagia kumimigrasio ni lafugia Mungu wa kumimigrasio. Ya ajabu ya Mungu ilikuwa mwotele, mshiku saa sita, mshiku Mungu alinaumisha kakilia uende kuko mama mwanda kukukia kwa mwanda. Umisho zibu imana ni muri hotel imani langu ya lakina muri Amerika, harumu mama azo kwa kila. Nilifika hapa Amerika. Shisa muri Amerika. Mwezi wa tare tano mwezi wa mwaka wa 2018. Itali kizi tano yungu mbili munani. Huyo mama kweli alifanuliwa na Mungu. Yeye anachukua mlango. Akapia kunibeba kunyumba, akanipeleka kunyumba yake. Yeye mama lele kwa nini maana anamuonesha. Mungu akamwambia akamfunulia kwa tele mweko ni jeni aje kuniombea ifunge juma mzima. Imana imani chukua shomu goli ya bugari mungu pasu wa imu Nigeria
sengeli. Nilifunga ile chumba mzima. Oh, mara ingine Mungu akaonyesha huyo bwana alimpana kuzini. Imana yonekana yungu ya mugabo na mbima ya ule mkoto mbima kamuka njia yungu ya ula michi ya kuri ya mwana yuninzila yungu za mbila Amerika kwa ni kawakia pale wakati ni kawakia kweli niliona kila kitu Mungu wa kunifika kitu changu mangao ni ngao imana yunganye kibi kwenye ni nizikia ni kumakawili ya uvira pale kalungi hao ya mugabo ya nziki hali mumakawili ya mriko mungu nilibewa pale mwenye niliona ni Yesu Kristo na kumye ngao yukishona kuwa ni chani yani Yesu Kristo na yale kuwa pale usiku na batu na hii njene hali ngao mwa nakayambia sema kwa jina la Yesu. Vangina mungi ya mizimu ya Yesu. Nisema kwa jina la Yesu. Muza mizimu ya Yesu. Nakayambia na mwalibishia maisha yake. Ambira. Na kongeye ama imisi okuma. Mungu alinitoa pale. Imani murangamu. Alinitoa ndani ya kaburi. Amura mkaburi. Ilikuwa ndani ya sanduku. Ndani ni sanduku. Na mtoto. Numwana. Ukatoka kuzimu. Pati tumangamu. Kisha kutoka kuzimu. Alituweka tena chini ya maya. Alifunga kamu. Kumisheni kumikono na kumiguru na mkiunu. Tubu ya mkuzimu. Irushia mumazi. Badi funze maboko. Inumu. Hips and mumaguru. Mungu alinitoa pale. Imani langu rahu. Hali vile nilishimama nikakuwa sasa vile mtu mwenye anawakia kama usikuwa na kuwa tena maana nikisimama naanguka. Imani langu uliomba maga za Mungu alikale. Mungu akamwambia akamwambia yule pastor amwambie yule mama yule bwana anaanza kuacha. Imana ivugira mure mpaso la mbile kuyo mugabo na zokureka. Na kuniacha kweli. Kabisa ni anochi. Tukatoka tukaenda Tennessee. Tunavanga hati ya namuli Tennessee. Mchiku Mungu akanilamusha akaningilia mnyumba. Mnjoro imani rangi mjuri. Nikamuona. Rangi ya kuyo mugabo. Akanitupia vitu kumikoni. Na kwevi nuko mkumagoni. Nikapoyoza mkono na mkono. Nda kwala kuboko nukuguru. Nilikuwa na umewa. Darasa ngengu. Siku ingine nikashimama sima nipige. Umusu mwelagu kakuneke. Na kukono moya. Nukumoka kumwe. Akupaka pia kunipika espiri ya mazimu. Nilukule mazimu nifio kumoto. Baza kune la miaka yurufu kukira mzimu. Kono ikona kufa kuhuyu na hii mguli. Espiri na ingia mwe mkono na hii mguli. Andani fisa ibibane ye mbongra waneri bini kuruyu. Yesu ananiambia. Yesu ambira. Nyangula mkono. Nyangula mkono ilikata mtu. Yesu ambira. Duzu kuboko ukore kumbu. Huku mtu alinibana, huku mtu alinibana. Ino wafashe mabega yosu. Hali inje. Nukushika hanzi. Njende mumayo, njende kubarabara gari migongi. Njende hanzi, chami minamu yubarabara magari. Magari ya mkono. Mungu ni wajabu. Mara nyezezi. Aliniweka kumkukyuma. Imani shakuchuma. Mtoto wangu mwenye alikuya alimtosha mwenye alikuya kaka kunikuta pale. Mwana wa njio yali na mkuu. Mama ni nini? Mjibu. Mwana wa njaramba za mama ni iki. Alitoa telefoni akaita pastor. Alatoa simu amgara pastor. Yeye kuita pastor akamwambia toka kumlango kuna kuya mtu. Haya maga pastor mnamkira bakungia marungu na haya. Mungu alifungua macho ilikuwa mchana saa 6. Imani rangi kura maso hali haki kari saa 6 zaga. Mtu anaingia unyumba. Mungu anamuinjia Mungu. Atena ananiombea ananiambia Mungu anasema wale mtu bila anaingia atatoka paka vipi. Pastor anasengera avuka huyo Mungu anaingia anaweza kusoma. Alikaa mkono. Aza afata kumkoma boko. Anaongea kama Amerika utaishi. Akumwambia mbona Amerika nzoba. Kisha siku tatu Mungu alitoa. Haezi misi tatu yo mgabo imani la mungu rao. Mungu alinibeba kwa mama mwaya pale mwumbezi. Imana imwarakuni mumama. Nye wafu mikono ya ule mama. Mamu mumaboko yu mumama. Makanza niombea. Baratoma kusenge. Maka niombea biyote manye aliniweka Mungu wakaniombea. Baranse ngevi mshedosi vila mbamu. Bani mitoe walikuwa na umbewa usiku na bewa na wamalaika na umbewa na umbewa na umbewa na umbewa na wananyambia kusukui mtu fulani ite patele fulani ya kwa umbewa. Na wala nwa wana wa malaika baka nsenge ijonungu na kumansenge ya masenge. Umusu mwa wangira kama garipaso linaka usenge. Nikafika siku fulani hivi nikaona masa 11 usukui umusungu aliingia na kitomali. Hai umusu umusu mwe hazi umusungu alinji ajeli nikichile. Nikafika kusiku sasa. Hashi za mijonungu.
nikaona mzungu anaikala bwana anaikala ngamo mbona mzungu ichai ngamo mugabo baba mjisima sasa mjisima ya Yesu tuba tuli muri mji kwa Yesu kwanza kwa Yesu kwa Yesu kupo kila kitu kitabu kiko hapo kila kitu kinyo tuko nafanya hapa chini ya ndoa kule kwa Mungu kwa Yesu alio kila kitu kikoregwa ngao kwa Yesu bilamu alifungula kitabu alikuriki kitabu bakamuuliza yule mtu alikukoseaka nini bara Mungu azimugabio mune huko hiki akasema hakuni avungana na kimu Mungu akamuuliza utamtumikia imani ya Mungu azizomkolela akasema hawezi avugawia sishura kumkolela bakaniuliza mimi nikamwambia siju jibaraka za jengo za jesinzi akaenda na mimi nikakia kubeba na wakristo wa mkanisa huyo mgabo huyo mgabo alageanga nanchi ama kristo mishengeba na zibaranu wani Mungu akanifungula imana ishirambo honi kisha kunifungula kanyambia nirudie virginia imboho ye ishumbira ngaruke mri virginia nikarudia virginia ngaruche nga mri virginia akanibeba teni akakia kunibeba ule mwana ukia mgabaraza kunu warakani nikarudisha tena kuzimu ndonge kwa kusuri za mkuzimu nikawakia ndani ya nyumba guma mumuhili nikafika siku fulani haize nisi hazumusi Mungu akaniambia ombea mtoto wako wa tatu imani bila senge mwana wa tatu nini nikaona spirit ya mbaya kunyonya kwa mtoto jambo likirukiri kumwana ombea watoto pastor anatusenge mwana kuombea watoto wala senge mwana kisha kuombea watoto baje kusenga bana nikalala mshiko na jama mjo niko kuzimu ndimu kuzimu nyumba tele ya watu batu tele mnu Mungu abantu benshi bari munzu yanje bana kwa wanachinja watu kuzimu mukuzimu bae bakelela bana chinja watu wanachinja watu niko naona niko pale bakelela bana nje mbona tunawakia watu hapa Usia tuwa wani matati. Nikaambia mwetu likuwa na yetu mwite Yesu tutatoka umu. Nabira wanituwali kumudua madale Yesu tulabanga. Tukaanza omba mlango kafunguka. Natangu la kusenga ungea mwurukuruka tulasunguka. Kafunga mchiku sasama. Mwengwa sasama sasita mwendo wa sasama ukastuka. Hageze mwinjoro masasta kumagesa sabazi juu. Najuka. Nikalala tena. Ndogi la kugia makani. Saa kumi na umaya kusubuhi. Saa kumi ni imo izomka kumakatumbi. Nikaona nyoka. Mboni nzoka. Nyoka kabambi. Nzoka nini? Ukitwa kiangu hapa. Kumutuwa nji. Mungu alimupika mipanga. Imana ichiraiku vizari ni. Anavuya damu. Anavuya damu. Sangura kufama rasu. Nitutu kupresia atuna visi ya kusoma kitabu. Ufunuo kumi, ufunuo. Sura 12 mstari wa 9 hadi 12. Ivyashume Yohana kumlongo. Wakabiri 19. Nikalamka usubuhi. Najio kama. Nikaogopa. Ndatinya chani. Wakati naogopa nikalala tena. Mae ninya ndumbi subova ninakuja. Kisha kulala Mungu akaniwea usiku. Njani imani shiramu. Simama hapo nikasimama. Yangi ya magari ya ngangangani. Magari sikuyua ni magari ni fashikani. Mbona magari ya gena ya gena sinu ya gena. Magari batu wanabaya mafete magari na pangana hapa. Yangi tuseme ata hii vizini mzimu. Mbona magari mbeshi chafi na balu wambaya mkostini mbeshi. Nikauliza Mungu ni nini? Ndabaza balu ni vipi, ndabazi imana ni iki. Akayambia hivi, mzimu kuko kilio. Wambiruku mkuzimu, imani mbiruku mkuzimu halio. Ikiriyo. Nikasuka. Nda sanuka. Nikawakia ndani ya nyumba. Nkumanga munzu. Kisha kubakia ndani ya nyumba nikaona sasa. Shetani anaitokelea munzi pero, munyuma na mapende. Ni munzu chama shetani anaje wewe nyene na mapende. Nikasema kwa jina la Yesu. Nabuga mizina ya Yesu. Nikawakia pale ufika usiku. Kumangaa wage zimu. Ningi mshamba nilale hapa. Ngi ngoma ngere mchuma kuja. Ningi mshamba nilale hapa mpaka saa 6 usiku. Ngoma ngere kuja mabilanga kuweza saa 6 jioni. Nikaona na bewa na Yesu. Mbona nwawe na Yesu. Simama pale nikasimama. Ndagara bibanga mangara ngende ndanga. Tena niliona vile natoka huko. Ichona bonye na bonye.
avyo kabambi, kabambi avyo. Indege nini? Matale unangaza chini hata shindano utalokota. Amatale hai yara mahasi, naka nuzeo mashuwa kabla kashi. Avyo na kule? Indege raza. Niko na tupa mitu. Iha itimi yinu. Lokota na lokota. Nora ibi. Lokota na lokota. Nora ibi. Lokota na lokota. Nora ibi. Nikastuka niko kushimisi. Najuka mbio mti. Nikaita pastele. Pastele anambia sakrifisi yako ilifanyiwa. Ukaburi, kumai, na huku yule kwa Lucifer. Uzima wako wote ulikuwa kule yule. Mungu anaenda kunyang'anya. Dama gara paso, paso la mbira, mashaya uyala tanzo mumazi mkaburi, nowe juru kwa Lucifer. Nilaguka nikawadiri. Najuka. Nilibadilika, hadi najuka nilibadilika. Ukona rimeze na iluka. Nikabadilika. Na iluka chani. Nilikuwa china medikali ya hospitali. Sina nikisa medikali yoku mitaru. Nikawakia nani ya nyumba. Ngumi ya mungu. Nisha kuwakia nani ya nyumba nikapewa kwa zoku. Mede, maza kukumi ya mungu. Sumu kushingizi. Nisha kunipa sumu kushingizi. Bama isumu maundoto. Nilikula lakini mbele amekula nilio. Nara iria, liko mkona iria nara senza. Nisha kupenda maombi wakanikawa. Maji ya kusenga kwa chabarafata. Mungu alinilagusha. Kwa imani shirangu. Saa sita ikuenea wakanifalisha ispiri. Sasa ni zage ze kungela kunwa. Mufu wa kuniuma ikataa kufa ndani. Wako makuni cha mungu. Mtoto wangu kukazi. Mwana wanjariku kazi. Pastela kaniombea. Mpaso la nasi. Nikalala nikalala. Ndakia umalatua. Na kwa nisiombe tena, nikiomba na kwa sana nataku ruka. Sinashura kusenga kani, mwoma kusenga, nachomba mungu wa kumumu sezi. Baka niwalisha tele espiri ya mazimu. Bashurira kunchira mungi daimu nijiu kusaya. Ikuya mungi wambazi yole misalaba tata, kini mungu wa kijauza, nisula ya ole buwana likuwa tata. Vyate kuruwa mbazi, viza na mibona, likima nchira bihigwa biba. Mwa mga. Nishimambia wa mbani kukubiza mkini. Ba magaze jumani, ba uwi hivi mbazi mungu tuanji. Nikatoka. Davanga. Mungu wakanitosha mungu. Imani anu wa mungozi. Nikatoka nikaenda kwa pastela. Davanga mungu ya kumpasu. Nikamia nani mungu wa pastela. Mamira kumpasu. Mungu nikashimama sasa. Hao ni hugu. Nikagonja. Hugu sazi wache hugu wa kwa garacha. Malani nikagonja nikavimu wa pastela. Nda kwa na vimu chani. Baka niombea nikasikia mzuri. Karansengeli. Yote mungu kuna vitoa. Josi mani kumilikuwe. Baka nitia mesobo mwili. Baranshira kumasemi. Mungu wakabitoa vyote. Mani la mikuwa josi. Baka niwe kufunza mwili. Mungu wana vitoa vyote. Baisha mwifunja mwili. Mani kukula josi. Haikulizika. Nikaaga nilenga. Nikuwa nalala mungu wakailamusha. Lama mungu wakukole kitambara. Nari ingia mimani lama iramji ulato imbira noita. Nikuwa kitambara kini chukomu. Nara toa kitambara niko sinasi. Zikarudia nikalala. Kasuira kujianu. Nikawana nikapipa matumu kipe na kinalia kama vile mwombe. Mbona wane kienuki. Nikalamuka nina kwa mbuka niliona nyumbanda yangu mwenye kwa nanyoka. Chukote nitoka papa kwa. Yuu chembo na niwa mgole mga wanje rongo. Mbukabu sa mizina nyesu. Mbukabu sa mizina nyesu. Nakatokea mkibambazi. Na mwona sabuke mkibambazi. Nikaangaita nakafuta dawa mungo kanyambia beba bibiria mtia mkibambazi. Narondila kundone limisi imani mbukatuwa bibiria kumutuwa. Desu nite kupika nikaukia nima. Haezi minota nukoswila mkibambazi. Wataniwa na nini tenu? Basi mikani, tunataka kufanya heza. Basi bandiani, wanza kunisha nikikani, nilani. Unakucha saa tatu ya mchana. Huke, saa tatu zanga tono. Mbele, mingali mkitanga siya la muka. Chana, ngiri mkitanga na la vyu. Ndiyo wanakuya wana ninyoa, pastela, kufiko, mkanisa. Bengine tukua tunasiliki leo saa tulifika. Zambo na pasteli, naba nukwakura na pasteli nyumba mzima. Pasteli nyumba mzima. Baza nyumba mzima pasteli. Maisha pasteli. Nye nyumba na kawona na kini nyumba ya kimbira nyumba ya batu watu wa wawo. Jema indaba kuna ndiri kini na ya batu kwa nina. Waka nipika chula kini hapa chini. Mwanishiri kikerenga musiki ya. Waka nipika kia pili. Mwanishiri kikerenga musiki ya. Mwanishiri kikerenga musiki ya.
mate yalikuwa yanatoka. Amatari yasoka. Nikarudia mnyumba nikaikaa. Nasema mjia nje. Mungu alinitumia malaika. Imani ilimshika mama. Akaa kunikamata kumboni wa mama. Amara ikawa rafa za kukuoko. Nilimuona malaika lakini nikamata kumboni. Namua malaika fashu kukuoko. Ndio nataka kumgawa nyenye kuzimu. Wangu mama nwa, kumbea wangu mama nwa. Kalikana sana yani kuzimu. Walichana haja kugeza mwijoni. Usiku Mungu ananibeba mpaka kuzimu. Imani ilanwa kugeza. Nilisimama pale niko naona kuwa kanisa kule chini wanafanya mangu ya mweusi na jamii. Licha ilani kuzimu mbona ikanisi ilani ya bamba nyuzu zirambu anizi tukule. Kenye kunifanya ni wakristo wanaomba Mungu na kuhubiri na kila kitu. Habari kwa rangi ilidobara wakristo wasema mwikanisa wakabuda nungu tuma. Nilisimama pale niko naona maseremoni yote kwa wanafanya kuzimu. Ndiche wangonda matekeleza mpua nijue bae makura njosi mkuzimu. Nikasuka niko ushingizi. Najuka nika mwana mwana mwana. Kusubuli na saa tatu nikaona sasa mtu anasimama. Haya za saa tatu mwana mwanaagazi. Na mwingine anasimama ikwa nalia kumbu na mwana vimba. Numundi mwana agaza hali na vimba ya jini. Mungu ni nini hivi? Nafuga mwana ni hiki. Nikaingia mnyumba likalali. Na ndiche mchuma na lia. Wakati naingia mnyumba kulala nikaona sasa pembeni yangu. Ndiche mchuma njia mshambona. Ana kurba kugonjo mume. Anaikala pale na sahani yake Mungu damu ndani. Yicha yake amisani kuzuia marasi. Mimi naangalia Mungu. Na jenera mbuga Yesu. Ile tu kusema Mungu nasema pale mara moja Mungu anakaa na mie kuzima. Mae mbuga yake amsada tsoni mbodi maana inua. Anakuja na mie kuzima bila Yesu anaweza kumaleta. Niko mkitani na niko naona. Ile mkuzimu hai mwana kubitugu. Mwenye alikuwa pembeni yangu na sahani alikuwa akipotea. Uwali kurwa kugwanje ni sani ya marasu wa mtaka. Paka ndani ya nyumba. Kugeza mwuzu ya nji. Nika stuka. Ndajiu, krika mwuzu. Nika lala. Ndajama. Mungu wakanywebo. Imali na amba. Imama hapa nikashimama. Mbuya icharangani cha. Nikaona sasa doku katrifisi ya katoto. Mbona ngala ahandari magazi hara alwatsahanga kwenye kuzimu wana chinja batoto sasa balwatia mkonde haumu kuzimu batuwa kwa bakati mabagabana baka washiamuliko msena bana ingia mune ndeno wanapakiza batoto sasa wana chinja bakicha mwana wawo pakiza mwuniko msena nikaona mama moya natabika na magonjwa wa sali hiko wapa Amerika kini alikuwa mkona kazi kule kuzimu. Mbona umamumwe halinga mle Amerika haya dawa hakuwa ichana haliko mkuzimu ya hiyo. Nikaona kule kuzimu nilikuwa huko watu mengine wanaishi hapa chini ya jua kini wanatumikishwa kule huko nafanya kazi na huko hapa chini ya jua kule miku wa shambona yobu wanubalinga habalinga haliko mkuzimu wali waiwa koreshwa mkuzimu. Nika lamuka na vyo wakati na lamuka njuse mshiku sazi mwijoyo. Ndiyo nikapata mazimu sasa. Shamba crazy. Shambato kote vile nilizala kwa kwa likuwa kusakifisi kuzimu. Habana wanjebu ose wa iba tanzwe akamara. Yesu ananya kuleta moya moya. Patangula kumuzalumu. Analeta moya moya. Yesu azalumu. Analeta moya moya. Analeta moya moya. Nilizala hii. Ine. Kwa hini walikuwa kuzimu na mima mawe ilikuwa kuzimu. Habana wanjebu ose wa ili mkuzimu wa tatu. Nikaramuka nikaambia pastele mimi naenda sitaenda. Najuka je njoo chemika nguo changu mpaso just nishanga. Ndio nikaenda kanisa. Ndio ongea sura mita mbisi. Hakuniacha pele sio alinifuata. Ni baada ya hiyo mimi tena siongea mwingine. Usipende anitokelea mnyumba. Shetani akumfuata nguri kianga mlio. Maimuna anitokelea mnyumba. Maimuna amuri kianga mlio. Na kwa hukumu ya Yesu. Mbamu Mungu ya Yesu, dunia ya Yesu inakuwa ni taa ya jijima. Isi itara hera niko jemba mkujia. Nye utapanda hapa chini ya jua njoke nye utavuni. Icho uzo korea ngamu isi nichuzo. Mungu hana wa mza. Imana ni yu. Hana wa kuzi yaki. Kama unaomba Mungu, omba Mungu. Nimbu sengi mana sengi mana. Kama unataka kwa shetani, wende kwa shetani. Nimbu kwa shetani, gena kwa shetani. Hapana mza. Hapana kuyua, nuyua. Nilikimbia, nilienda tenesi, Mungu anjia nituma tenesi. Ngie mwini tenesi mana unumieyo. Nilifipa tenesi ni unafungwa kamba vila kuombeo. Yonga na nyanyia mwini mzimu. Shita mwini tenesi, bamboshe ni mimi gozi. Ananyanyia mwini mzimu anyoka.
Inzoka ili kumubili wanjo. Hata mayo kukula ni wana nishimu. Jinsi ya kulala hakuni. Maimuna na chimama ngangu, Lusifero na chimama ngangu. Kujesi na shura kujia, maimuna ya karangau, Lusiferi, ali ngawa ni kujia. Nikafanya wiki mwili. Mara hivu siviri. Nikwana na ndevuyo upitali. Fisa na ndevuyo kumitani. Magote kono, nikalaka ikonekani. Ama hivi mwela jari mwili joni jamu nekakumisa. Sasa Mungu watanyopelea ya se vile vile. Ayuwa ikuwa Ndiyo jiwa nikala jijibi yako. Nikaingia mwopital. Ndiyo mwopital. Baka nyopele. Nyoka ikuwa pale, nyoka ikuwa pale. Mwela ngila operation mwopital. Inzoka yari mwili jia waliko njiwa hivyo. Nikatoka mzimu. Mbayo ni mzima. Kisha siku kisha kutoka wakalipika mingini. Mbu ye yu maswami vigongi. Nilikuwa natembea na mashetani kukukongi. Ndara tembe ya fise yudani mwini. Nilikuwa na baona, nani ya nyuma na baona? Jenda wakona mtu na baona. Yesu yuko pale na mimi yuko pale. Yesu aliye aje na juli aje. Benye manatoka wananyambia tunaenda. Akiona manadamu anapendewa na Mungu kama wewe. Awaru shekundoga bacha bagena wakabuga. Nsura wano mwana umu nakundwa ni imana na wewe. Na nana msingi na wana vya mashitani nakungula nyumba na hini. Ngea mbona ukuna wadaimu ni baguguru la insu wagenda. Barambona nini makola? Wamba ikibali wamba ibugugu. Ndewa nafala makola. Ukola the tights. Barambona makaputula na masiriku. Wamba ibugugu. Ndewa nafala soka ndani ya nyumba. Baso uke. Nikarulia tena kutenezi. Nasuri ya mwite nisi. Naendelea kuombeo. Mana yusengi ku. Nikarulia tena malaria, kaningia tena mnyumbu. Ingwa ya ngeri ngilansi ngilaku. Nakanilewa sasa kakenda sasa kunizika mkabuli. Wanga basirakumu wala nwala mkuzimu. Mie nani ya nyumba niko tu mkonti. Jeni gamu mzungu wale. Matumishu wa Mungu miko wanaomba tu. Habakozi ni mana wana ya basi tenga. Mungu miko wanaona kila kitu. Imani wana kila kitu. Nafika mwisho. Haya kumwisho. Nilikala mkiti, wale mama yangu ananiambia tutafanyika mia nitapona. Yenye Mungu alifanyia niko. Siwezi kufa nitapona. Tuicha ingao mzee ya mbira ngonzo. Kariko jengu ya jesu ndo falo kira. Kumeni jima ni maza kumwere ya nijishi. Chukwa na indaka tena mkanisa. Sinashwa kukira pikanisa. Iyo shiku lefensengi ya noeli. Iyo mduigi. Asanda hundi chai, atakula kulira. Nikamambia hata kulia nitapona. Na Mungu kila nitapulira, jenza. Mungu atanipona. Imani zumeza. Alikusa fati nikuwa na nyumbu. Ramu, ramu, nda aliko na baba ya. Mwini nanda kujauka rami, najauka leo ruje, najauka ule, najauka jona. Kumubili wanju kumuhindu kama bala, blue, red, and... Akagia, akaenda kwa, nikamio nyeta, kanyambia pende kwa mungu, nambia kuniyanti hapa bali. Alalira, asigangawa, ramu, ila tujana mungu wanche, nana mamuna, pegangawa. Letranti, kutepa inafu ushiku. Tarechiri na tisa. Ilitari kimi na mbibi na sandati. Mungu wakanilamuji. Mbibi ni cheni mani langji. Soma Luka, kutabu kia, Luka saba. Mbibu ya some, Luka, idwi. Luka saba. Idwi, Luka nuhu. Nikasoma Luka saba. Nasoma Luka ndwe. Ukasoma yule habari. Unaweza kusoma ukizi au. Nikalamuka nikaenda kutafuta mtu wa kuniombea. Nasoma chano de munasenge. Nikafika kule mama alikuwa ananiombea. Shize kule mama ya senge. Akaanza kuniombea. Alanisenge. Kuniombea Mungu akamfunulia pastele kule. Alanisenge limani chimwele kumpaso. Akapiga simu. Simu yangu naita mimi najua kama alikuwa ananiombea akataka simu. Huyo mpaso Uyo mama pendeke ipokee simu. Uyo mama na kuomba yuko miyaguma yuko na akili simu. Akanyambia acha, akaacha kuomba akanyambia pokee ile simu. Hai mashambira ndeke, uyo muse mambira ndeke na akili simu. Nika pokee iyo simu. Na akili simu. Kisha kupokee iyo simu pastela unishe. Ndaki iyo simu ya mpasa umri na jembe. Na uyo mama wakanda mwema. Uyo mama mwesha wataku na kusikia. Pastela kamambia mama utashuria dunia nini.
Mbaso chambira mama uzo vugutumwa isinzimu uzo vuga testimony isinzimu. Mungu anakutoa alipaswa kuzika ndani ya udongo. Mungu imani ya kutoa alipaswa kwangu. Ninyi niliona kwa mlango kulikuwa gari nyeupe. Icho na mwenye mwijoro ndaponi gari yela cha. Hiyo gari kali. Hiyo gari na ndio. Nikauliza pastor, pastor akaniambia gari ya maiti ile ilikuwa ishamwepa pale. Inaenda Mungu anaiondesha. Na utaishi. Mama gai pastor anachambwira hiyo gari hadi gani urufu. Bali bakuletea baada kuwa mariko yangi. Hawa kuridhika wakaenda kwa mama shetani huko yule. Ni bali gari kienda macho yake makorani nini. Nikarewa tena. Na swagwa kandi. Mungu akasimama. Mali lake. Zizima ilikuwa. Urubanza kwa bali. Hukumu ilikuwa pale, ilikuwa pale maandishi hii Yesu alisemaka. Aliandikaka na kilole pale juu, ilitoka juu ikaandikwa pale. Urubanza kwa bali, ende mjambo Yesu. Imana yale yandishi la kura yetu yandika hasi. Baombezi walikuwa naniombea walikuwa pale wakasema walikuwa pale mushingizi. Hapa Abaoni mansenga bali yaje na paso bali yaje mdoto. Na kundi alisifiwa ni baba. Ni kundi ya shetani aliyaje. Mungu akasema imani yavuke haiwezi kawezekana. Hautakufa utaishi hapa chini. Amen. Imani vuka nishobora kunishoboka kuba nuzofa ikuzobamo. Sikuwa nafanya kazi kila kitu walikuwa wacha kunifungia. Sinashura kukora kazi kila kitu walikuwa hivyo. Hiyo siku nikaona nikaenda kubeba sakoshi yangu nikaona sasa nikaona sasa ile mtu wa mazimu ndiye ananiwekea fungu la ndani la sakoshi. Huyo mzee mbona ngie kutoa sakoshi yanje mbona umuno kuzimu aje azaru ufunguzo ashiamu sakoshi yanje. Nikatoka ndavangamo nikalamuka na viuka. Ukaendelea kuishi ndaba na yambao wakaendelea kuniombea baba na yambao sengere uomba kuomba mimi mwenyewe niko naomba siku nyingine usubuhi saa 3 bali ya senga senga kize mama saa 3 shetani anasimama shetani anakukana hebu naongea na mimi na mama yangu pana ananiambia niache kuomba niache kutaja jina la Yesu nirudie kwa Waislamu shetani mwira ningao na mama wanje ambira mwendeke usenga aliko kusubira mu Islam. Nikacheka tu nikasema kwa jina la Yesu. Nda twenda mvuka mzini la Yesu. Hakuna kenye Mungu ananiacha. Imana na lakini maanisha mara kuri. Hakuna kenye Mungu ananiacha. Mungu anatufanyia kazi, hakuna mtu anamfanyia Mungu kazi. Na lakini maanisha mara kureka. Imana ni dukoreni mitangaza. Aliko sio mwana huu unakoreni mani mitangaza. Hakuna mwanadamu anafanyia mtu kazi. Hata mimi masida anasema vipi? Na mwana huu unakorela huu una kazi. Wala hakuna mwanadamu yeye na huruma kama vile. Shangela mwana huu afisi mbabazi nini vile vile alilitowaka ye mwenye wakakufa kwa ajili yetu. Mungu Yesu itandowe nye na za kulufi ya nga. Na hakuna jina nyingine hapa chini ya jua kama jina la Yesu. Kandina rini zina nga muisi na niga Yesu. Mungu ananiambia nitembee makanisa yote. Hukumu ya Mungu inakuya. Kama humtake Mungu wakia kwa Lucifer. Imana irangu inanebele isi nzima mbuga judgment imana ilaje ukibatako mbimana ugele kwa shetani ukibatia mkulu mwaya kwa shetani mkulu mwaya kwa Yesu hii miaka tuko tunaenda ni miaka ya hivi ukumye mkuburukume kwa shetani kuli kwa Yesu hivi yetuli mwenye kigona uya pastele mwenye ingia mkiano Mungu alimfunula kwa upepe mina mjua kwa wabiji na jina yake na hiyo ni pastele huko mama mwingine tukua tumeingia niyo mkanisa na kuambia yeo mkristo na profetize na profetize. Kule kuzima anaolewa na mashetani. Uyo mpastori ya kumwele hito na muzi kana likake na mwili virginio. Harono ni mwele mashita mkisimu. Uyo kwana mwenyani niyo yeye ni mkristo. Umukamendo. Na mwili yake wote ni mkristo lakini wote ni mashetani. Kwa hana yako na mwili wa kuzimu kule. Na nao naisha gana na yeo mishi yu. Mwili nae kule kuzimu ni mwanaume. Dunia hii dunia hii hukumu inakuja haiaisha kurubanza rulaje aliko kurubanza sisi naye aliko kurubanza rulaje hivi niona shauri hapa shungu mnajigia ah maana kwa testimony ya jamani ni shauri ya telezi ndio nafuza testimony ya jamulita kisha mshauri ya telezi wa chama wa telezi wa nyingine nyuma ya Mungu alifunula boti tena boti ni viongozi
ya kanisa. Mwenye kuwa testimony. Mwenye mnaheshimika. Mbona mnataka mimi na balozi wao mlitende sibaranzira mwijoro. Ni viongozi ya kanisa mimi mnaheshimika lakini hapa pasta wa kanisa mabango ni wale wa pastori waranzira mwijoro. Mungu anaona kila kitu hata imani ya mtu hata chini ya udongo Mungu anaona. No no mkuzimu imani ya Bwana. Kitabu nitawatia watu wasome. Kila mtu aende akasome Matendo ya Mitume. Dabaa sura 10 na Yashuri wa Yohana 10 33 33. Usome mshikie habari ya Yesu. Kama vile mimi Matendo anasema vile Petro alisema. Petro alisema Mungu haya na upendeleo. Petro yanavuze imani na upendeleo sisi. Mungu anapenda kila mtu. Imani kuna mwanao. Mungu aziakiwa na mtu. Imana ni Mungu afananishwa na mtu. Imana ni ili kielewa na Mungu. Mungu ni mwanzo na mwisho. Imana ni moja mstari wa Mungu. Ni namo kandi Yesu. Hakuna wa kulinganisha na Mungu. Na mnashauri hakuna wa kulinganisha na Mungu. Na mnashauri kugelea na imani. Jitimia yote ya wanadamu inaishia hapa chini. Ili judgment ya Bwana amehelea ngamu hizi. Mimi nilioa wewe nilifanyia vipi? Mie shukuyua ya kini bakristu walili. Jesu na inzi yuko uyo mkanisa. Na tuweke mkanisa na kwenye kazi ya Mungu kama vile. Jena Mungu na mkanisa kwe viko kwa jima na kusimu. Na mwemaniza miumbe ya batu. Na yuwa mkabi ndeni cha huu. Kumbe alia mafisa wa nunga. Mungu na mwanesha wazi maisha yake ni Adamu. Ya sacrifice. Imani na mwereka kwa maisha yuwe. Kumbe kwa msona ya ishi hapa Amerika. Tasa kwa Yesu nani natulombaka mtu. Muri Yesu nindera. Muri Yesu nindera. Yesu anadusa mabango tulisha mabango yao. Kazi shitumika ya kini likuwa napewa na Yesu. Hakazi sinda kura niko Yesu nyo yao. Likuwa napewa na Yesu na mkula kuvara. Nyaka tatu ili kwa hapa. Mimuzu zokuwa mbaya ni Yesu na urama. Katu. Likuwa nakula kuchiku mjani. Hivyo kuja na manuanza ni Yesu. Mtoto wangu hakona niweka. Nikuwa naisha mkumanyumba wa Kristo. Umwana anjeni anshora. Lakini madamu na mazila wa Kristo. Siwete ni kasahabu Mungu ya vete njia. Sito shura kupiwa kilijima na kukulia. Mungu wate la Islamu. Lakini familia njeo sena bisinamu. Mungu alitoa vete nyo likuwa mjamaa. Aliki mwana ya kia. Mungu wate la familia ya kumambo ya mama, kumambo ya baba. Kuruhana kwa mama. Alizalika 12, mama ambo itakia yepe. Mwana manchumi na bibi, babi, aliko numasigia, ibosi marafuli. Mama yetu alituzara mnane, kisha wakia tano. Bibi alituzara yetu kwa kunako. Mwana wajia tuta tuta mwana mnane, aliko sigaendo umu. Kumamba ya baba, tulikuwa mwana ya baba. Kame sirina, tuka wakia kumi ya mami. Alaba no, mirongibiri, na maana, kukusika nchumichu. Mwana niliwewa koti, nilikuwa nasomba tu bitu, shiuni bitu kani, kumi unasomba nyoka. Ya mumizazi. Mwana, aliko kume na asumi, sinzo. Ya mumizazi ni watate waliachaka, bababu waliachaka. Ibi nungzewa nyoka na sabo kwa na mazimu kwa basi. Ibi nishimamia mnyumba pateli kalukula mazimu. Ibi ya nje mnyangalika kama vile mkihala ya kufa. Mamumu na kumangufa. Mungu wakanipatia kitabu kia Isaya ya 23. Imani na imani na imani na imani na imani. Arubaini na tatu. Mirongi tatu na metatu. Soma mwina na tatu. Mwina mpaka tatu. Ilo kuriga tatu. Ushiogopi. Nuti. Niko na wewe hapa. Niko mwena. Nenu niko na lala hapa. Bachao na baona kila chi. Nungu mbani. Niyawekikia mkama mbani. Nungu. Bakilifanya kitu Mungu ananitunza. Bakilifanya kitu Mungu ananitunza. Bako makumwele ni kimimani kiamu. Ufa. Familia yetu na ndugu yangu kote wenye Mungu aliwafungula nilio. Aba nubosu mifamilia njabima na yabu. Menyewe kutuwa kuna jamba. Aba kwa mumu. Menyewe kwa manafungu wa mstati ya kutuwa na mtu kwa hivi. Aba yungeto ya mshanyamu. Mubuzi kwa kuna tumikia katu wengine. Bae wako ilabandwa. Wachawi wote wa mfamilia ni waoni. Ama rozi kwa soo mfamilia na la waoni. Nami niwa ikuka mbule ungo mungu wa tinetia na. Nabari bafu, nabari mazeku. Nabari niko hai ni waona. Nabari alive right now bana imana ya mangiri. Naona mingi. Dabo ni vimbona fish. Aonekele mingi ya mamaza kumsengela. Tuwagope bana. Masu simu. Zambi tuwagope matoto mwe waoni. Mungu ingisha bana waoni. Wana nakia kuhowa. Mambie tuombe kwa Mungu. Ugeza umaya uguwa kurongo kwa ubiru mkama wa msenge imana. Mungu hazaabu kitu. Imana niseni iwa giriki. Mwenye utaenda kukakua uwaya. Takwa mkama wende tumi itachimamia pa. Hauzo kena kurongo kwa wazo bibi. Naruka nyazo kubia mzuwa agaruku. Niluulia. Sinikuwa. Sinanga nchenigani. Nakuwa wikuwa.
niko hapa hapa vijijini. Na wewe walinganya mli vijijini. Na mimi niko hapa. Haja lingana. Kwa hiyo kuna shetani wao na mimi niko na Yesu. Amina. Bema tuse shetani na kuzaje. Bora nani mwenye atashinda? Tuzora muzo niishi. Mshindi atakuwa ni nani? Ninazoonyesha. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Aende kwa Mungu zia kama leo hapa mke niua mimi basi. Lakini yeye wa Yesu alinipigisha. Mimi najua Mungu ndiye. Aliko ni Bwana Yesu yashika ningaa. Mungu ndiye alinipigisha. Bwana ni washika ningaa. Nilikuwa ndani ya nyumba ya mama alinipigia. Tulikuwa pamoja hiyo ule kwanza vijijini ni Yesu. Nani nani mjira mama rasa yale mabara. Bwana kiraira presidenti kamri vijijini. Mungu pale ndio kambeni. Ule mama ndiye alinituma pasi. Mama ndiye alikuwa mama pasi ya mama gara. Yesu ndiye alinituma. Aliko Yesu ndiye amepasi. Ndiye Yesu pasi. Peleka habari yangu na mtaa sababu gari ni shuku tembeza. Nani anitembeza nenda kanisa ya wapi? Ambia mgeni mtangazo usumui bidio na kukore. Aliko mvuga jengo ngina kusa kwa tsa ofisa mwaya. Pasta anakia kujuleza. Pasta anakia kunoona. Mtoto wangu alikuwa kuzimu, pasta aliona na mtoto alimwombea. Mungu alifanya. Mwana wajiari mkuzimu, pasta alaja na msengea. Kwani alikia mwema make nikalala mbunangu. Patele kanisa ya kanyambia kule wana mungu nye anapakia kutotoa. Amen. Na Mungu kweli nyali Mungu wa mtoto wangu. Imani leo ya kuhai uyo mwana wangu. Alikuwa atakuwa mtoto leo atakuwa mama kesho. Wako mabichuma leo Musa ni mwana. Alikuwa anaomba kule Nigeria naomba yule baba anaenda kubilima anaenda kuomba aliingia mkanisa mwizi anakia kuimba yote Mungu anamwambia pale mlango wa kanisa. Anakuambia kwamba mri Nigeria bange Mungu sote kusenga. Wewe usomara jamrio kanisa kuiba sote ndio yose. Aleza kumujamu achimani chimishangu. Uyo baba kumirima mkuomba? Uyo baba kumirima sene. Serikali nakawa nakakuta batele. Sayo kumirima mjuma mbili. Unatia mwenyamu? Shetani. Anaingia mamungu kufanya vini. Shetani ijiyo mumungu na kugira kwa richu. Baenda kuomba tuli ya pili. Baenda kumisozi kusemichua ichu. Na kuna mandalazimu ya kupanga. Bora wakupigana naye waliomba tu Yesu. Akautupa chini akamwambia bali leo nenda kuombea. Sasa basangayo sisi ni mpanga. Aliko pende na chubangu gize baba anaishije basengemani. Basa na Yesu. Tuliishi. Subana ya tuma. Batamu bote wewe kwa natupata bote waenda kutokelea pale. Kila mlango alikuwa katikati personi kulitoka nyoka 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 nyoka. Na huwa kafungulula kila mtu na sura yake. Alimuonesha yule baba huyu ni fulani. Uni fulani, uni fulani, uni fulani, uni fulani, uni. Na barafiki wenyewe tulikuwa tunaishi nabo. Na mimi nilikuwa nalala nao, wewe na kokoto. Mimi na kokoto, mimi nilikuwa nikokoto. Eh. Nilikuwa ndio sasa nilifika mwisho nikaingia tu mashimati, Mungu niue tu. Pombe ndio taliua sasa. Nikaanza sasa kunywa tu pombe. Naisha mshoto kila na maisha. Hayo ni sababu chana kwa kukuruka kwa sio yote sione kwa mimi kwenu. Na kwa pombe tu. Niko na kunywa pombe. Nitakunywa siku hii mbili sasa. Na kwa inzoga. Na wakia vile vile mzimu. Unakuta nye. Eh? Ulinzi wa Mungu. Uprotection. Ulinzi wa Mungu. Protection. Mpaka lewe kinyo. Ufangiru mwana kushikakurinu saa. Venye Mungu alifanya niyo maja. Isima na mwere niji. Wote kunye nilipita. Wapa uta kuta. Hawa na nchiye uwe. Uwe na kuta. Kama vya mkuta. Hawa na joshua mkuta jena la hacha. Kumbi hapa chini ya jua china. Kumbe gamu si izu wana. Imana ya mwere. Kuna kuna ina tosha mwere. Imana mwere. Imana wa